hii kitu ambayo watu wanasema kuwa media people wanaringa. Kiri approach ni kiko approach ni nchi ito wakitio hii ukamlenga maybe ku approach hizi aku oh this is Chebolongisa mwenye namsikianga Chebolongisa mambo ukamlenga hey, kama mwenye namlenga kama kuna mtu anasema namlenga ni uongo unless ingen one thing inye sulta wabu watake mi kasarane yuginye mi athletics nilikuwa kaze awenge ni mbio cha ngotare chita you have to lazima record lazima record student na kungoja nini anawogeri jita waga ako imagine ngulego tugu akili yake inamwambia mangeto kichebolongisa akili yake kwa na yeye akili yake inamwambia chebolongisa nini ogeto ke hapo lengane imu gale kichoke a chebolongisa nini then kesho garo ni post mbicha kule likusalimia ukaringa Ya nyori sechangna nai post mbicha kule kwa geri especially gemi kasarana kwa geri wakati hicho kuwege ni amogate na saizo unao una hartisha wewe upate before aende eh uko kazi wewe nyoro kumwa number 2 mara megas to mwa nyoro chitane ne me gara ese mo ese que vas a ese chuto to buti bigori agi maybe a relationship en jita ngunga piga media se wot ndaruta pagi mja ne nyegara pagi mina oh ay baby I will slap you okay aya so ana ene nyori chito le nyingwa gati yaige but kusema ukweli mara ga megas mara gele obati wega site ana ku mara kai bwati to wono ko mono le kai bwati tena gele to le ne kaga tiwa long sa umoto ko anso inyoru inyoru to ke utan but ane no nyoru mashabe ata kama sin moti nyemur se garora my friend le na smile ha smile ni mbaya sana na sai to unaumia ndani eh wachi te smile ni je balang sana ina rechi man mara sana Ifo seni amun au ni watu wamekuandika kaza. Ndama mimi mashabiki chota ne ko tos mami sire tos mo follow na ne tos mimi ya ne. Sibaji duko kamata Andreon au tileni obirwesi mwiten 072 au imagine ma biruchi. So amuni igere in excitement tundo shabiki ongo nyuru. Kuwaga ne nothing in do nyuru nguni. Eh do nyuru nguni. Abo atigina. Can you know the background? Kira chute in a real media. Chute net. I think when I'm internship. Okay, na nyoru wot Lilian Muli, Hussein, Julie Gishuru. Kimo ya ni go agi ni. Ya tebe ngole. Ya ni go agi ni maswali mdu eh. Ya ni gaika tani maswali mdu eh. Then unakuja una unazoea unazoea. So inafika level mnakaa nao newsroom moja unashangaa hii. Kilo digeri yani kibendi lua genga again kanze dena toto kama flash toto ko utulile kanze ndo mondo kanze ndo sile sile hoyo eh so ndi bwat inyorus ko nyoru shabik na nyungu noto aga lenga ne chego linga ne nyungu cho minge inakuuma amun o tagi ni ndego ti bindo kyo gati kanze bitu noto na kulengana ninge umia so naelewa oh unaelewa jata mimi ni shabik kwa mtu mwingine anyoru nguni kante Kwa wane ese finyuli nipata siki. Mwacha nana. Ye karibu wa kufu ya. Wee sultan, mambo. Anyuru kantu utawiliwa na chenga na bangwana. Mimba ine. Kala ini mungu ne? Nale ni kitu. Tengalo? Ni kitu ni mbegu. Namo farani zara? Nale ni kitu ni mbegu ya at least akwe footballer. Just because of our. Tuoni sura. Tuoni pacer. Urefu ama ufupi. Jeans, my girl, money. You are seeing pounds per week. Ah, yeah, negative jeans. Pounds per week. So my girl will be in Karabi sector. So, tunajaribu. Don't be pesa, don't. Nani ataki pesa sulta. Unataka akupende jeans ulivyo. Na jeans ulivyo. So, so, apicho wale na yeye kama yeye ama to manye nyorwa. To manye nyorwa. Matika skin muavi. Ngali changu kesa sana mun kimwaya. Oh, tiye jaga sarta ako kamo abira mungi mago baby galak chikyo. Chebolongisa finally says. Guys. Chebolongisa reveals that he wanted to be Cheche. Tuendele. Ulikuwa umefanya nini Cheche kwa hivyo? Eh? Ulikuwa imesikia udaku ya watu. Ah, so kasema Kimo angenu Cheche. Aka true story yo. Atuwaache yo story. Kwa brado, uliko pude gale. Focus na mimi. So, utara shuali. Kima ibe cheche, shuali. Ibe kikile tena kwa iba kamera. Awile kikile, rupu wote je. Rupu wote, mashinane.
Chuo chuo baba na rote chuo baba kuri chuo. Kule gikinge atiye. Kule iche muge ne giba kasarada ne nui ana. Hmm, kile nji vi koko. Ko metagasi, magasta chuo. Mama yagasi. Ringa de. Ringa no chuo. Kimi iche game ground. Kimu chuo te pasi na. Ha? Alenda na mela kwani. Ogi mo ang gije chuo si je. Kito mela jaje. Kaya kasi kung jogri bot kile ko niya niya kaya uya. Kiki manday yung ko tapos sell. Kile ko niya ko tapos sell. Ko tapos tayo. Ah, kaya mami yung kibendi. Kiki manday ko tapos sell. Kung bihin niya bla. Kaya ba yung ko tap kara ako manday kibendi. Eh. Ah, alin daw niyo rula ko? Ano kung mami ano ba? Ara tunay niyo rupes yung kaya tiyak ko kapa mungo. Ara alam ko lahat yun ma. Kaya ni kasi nalegabi. Alin daw gitu mo kung sa my brothers kato mo tinis. Eh, nunggu cak? Aku cakap ni bang. Ah, kalau macam. Magi ani family ni nyonya untuk cakap. So, kau mohon lah. Nai sas cita. Kau lemah ramai cak sasanu cikir anu guna. Mama cila apa nama? Kira kerja si abun kaca besulta. Anu mici cak mama cak. Of course, cecak ni hamulai ni keren jas ni hamun eh hamun ini nane. So, nai sas cita because kau mohon cita aja. But usia sas muntu. Nemengen story nane. Never sas ini. Aku mati sas mati beef nopo. Cita aga, nemengin. Tuh kita ada senda abik. Kita mesti nyungguh sirik abik. Mimi sibuk zingli lihat sana. Doa sirik aga, kebiasa sana kangungus. Jadi susu gacu. Anjo muan sida. Koma mai ta saboten nyua. Those wives. Koma agasi. Eh, wife. Why are you doing wives? Wamau? Saya ni macam ada tanah story. So mati sah sah na cakap ni, macam ni siapa lagi cari buat tali, mati ikut kau kiri lagi tak kau, ah ya ega, kau mau ya ega, kiri ya, ni nyuruhan uti enggak itu, na ringka kau sebab na jidai, ni nyuruhan enggak itu aku ni lift it, na ringka sebab buna jidai, na jidai, na ringka kau sebab buna jidai. You see the broke people wanna die na tu, na jidai kau sebab ile. Lazim aku nak bawa aku die na tu bal. Macam mana awak cek es, na jidai ya ni. Ndiyo ile Kiswahili anyway. I am trying to shikanisha ile hiyo ya kujifanya. Ya ni ngoni ngoni. I'm trying. Hautashikanisha. Eh tu ni kama makwaya. Kujifanya iko. Stop talking about my campaign. Sorry. Upande wa baba. Five Rio Conde. Bande na baba kampeni. So kwa kwa mimi Ryan at Chebolongisa. Nene that's presenter. Presenter nebo Chamgi FM. Yes. Tune in Chamgi FM every day from Monday to Friday. Sa nane awe sa kumi na moja gemia DJ Kipro. Kisa rugo rawa rori yoma. Ma te rori go na nengo. Me lele wani rori yonde no ane. Sa wabi. Dana me homa Kipro gude go bagi lepan.